that. Mm-hmm. Mm-hmm. Sasa kuna kitu ilikuwa inanisumbua. Mhm. Nilikuwa nataka niwache shule nianze kukua. Nilikuwa nataka niwache shule nianze kukua komedi. Ati wache shule? Nianze kutekesha watu. Yaani pesa yote nimelipa na hiyo mpango yote niko nayo ati wache shule ati ufanye nini? Kutekesha watu. My friend, utawacha mchezo. Dad, utawacha mchezo. Dad, are you serious? Mm-hmm. Kijanga inafanya kweli mzuri. Do you need help? Kutekesha. Uko sawa? Kena. Surely. Na hii mambo yote nimekupangia unataka kuniambia ati yani umefikiria kwa mambo yote dunia hii ati nikuchekesha watu? Nataka kuchekesha watu pale Instagram. You must be serious, my friend. Can you think again? Hebu fikiria tena.